moja, kaburi moja, kaburi moja, kaburi. Wenyewe hodi. Mganga, kaa kimya. Unaweza kukaa kwenye kiti. mganga. Kaa kimya. Yote umeataka mwenyewe. Kila kitu ulichokifanya mimi nakijua. Sasa mganga, hapo unanisaidiaje? Maana kama matatizo yashatokea mganga, naomba unisaidie sana. Imebaki nafasi ya mwisho, na ukichezea na hii sitaki kulaumiwa, na nitakupatia dawa. Dawa hii kila kitu utachokitaka utakipata. Jopo tayari? Nipo tayari. Naomba hiyo dawa hata sasa hivi mganga. Kusema ukweli, yani nina matatizo sana. Inatakiwa uende nyumbani. Ikifika usiku wa manane mzito sana, unatakiwa uje kama ulivyozaliwa na mamako mzazi, yaani ukiwa uchi wa mnyama. Lakini mganga, hii inaweza na ukitoka hapa usigeuke nyuma na usiongee na mtu wowote utakutana naye njiani. Sawa? Mtoto mwenyewe na sasa mbona nalia? Aye mama, aye mama do. Mtoto mwenyewe na sasa mbona nalia? Aye mama, ye do mama ye. Nisema kibredo dina zimarera lima. Nisema kibredo. Lamek, mama yupo. Mama bwana hapo katoka. Kaelekea kwenye mishemishe zake huko. Shemeji yako naye? Shemeji bwana muda huu yupo zake ndani. Kalala hapo mfiwa, si unajua yule pale mfiwa. Kwa yuko ndani tu hapo. Shemeji yako Agerasoni anatia aibu. Agerasoni vibaya mno. Yaani hivi ninavyokuambia, yupo kwa Kikwesa, mzee Kikwesa na Ikazembura tu. Weka kapo tunabonga bunga. Acha utani. Mimi shemeji yangu kaa zake ndani hapo. Mimi nakwambia. Sio siku na Ikazembura.
Husna, usiogope. Zingatia yote aliyokuambia mganga. Mambo yako yatakuwa sawa. Umeelewa? Mama, nijue bado na wasiwasi juu ya kifo cha kakaangu. Kwa nini mwanangu? Fikiria, kakaangu kaumwa tu kichwa tu. Umeona? Kichwa tu mtu kaumwa tu, yani siku 2 tayari mtu kafa hapo hapo. Lakini baba, kumbuka kuna Mungu. Sawa mwanangu? Kumbuka kuna Mungu. Na Mungu akipenda ni amependa tu. Na akitakacho yeye lazima kitakuwa. Kwa hiyo mwanangu, hata kifo cha kaka yako, amini tu Mungu mwenyewe ndo amependa kumchukua kaka yako. Mama, ulimwengu ana nguvu. Tukisema tuangalie event kwa kimya ili juu ya kifo cha kakaangu, tutakuwa tunakosea. Lakini juzi tu hapa nimkuta shemeji yangu nyuma anaongea na simu. Kwa sauti ya chini sana, afu amejaa na wasiwasi. Nilipomwangalia, alishtuka kama kakimbia wapi ndani. Nola? Ndio. Sasa wewe mwanangu ulikuwa unahisi nini? Yule ni kizuka. Hawezi kuongea kwa sauti kubwa hata siku moja. Kwa hiyo yule pale sasa hivi hata ukimuita hivi shemeji akikutikia taratibu, ona ndivyo alivyo. Lakini mama, Mokija ameniambia yule kibiliti yule Moki yule, kaniambia kamaona shemeji yangu Nola akiingia ndani kwa Kikwesa. Kwa Kikwesa? Kikwesa huyu umemjua wewe? Lakini mwanangu, ngoja nikwambie kitu. Mimi cha kitu sikiamini kabisa. Na siku zote maneno ya kuambiwa changanya na akili yako. Shemeji yako ninavyomfahamu mimi, hawezi kufanya hicho kitu mwanangu. Sawa baba? Sawa. Nyuma ngoja niende shamba kwanza. Kaangalia pale hata machungwa nini. Na palilie miogo hiyo. Sawa baba. Sawa. Usisahau kuleta mapapai basi kama utakuta yameiva. Mama na wewe bwana. Haya. Uivu tu. Nini hiki? Ulikuwa unafanya nini hapa? Mume wangu, nilikuwa nataka nikusafishie kucha, naona zimekaa vibaya. Haya, maji ya kunisafishia hizo kucha yako wapi mama? Nilikuwa nataka kukata kwanza alafu ndo nisafishe na maji. Oh. Hivi, Husna,
Mbona unauendekeza sana ushirikina wewe mwanamke? Kaka. Haujakoma tu. Hivi hujiulizi kwa nini kila unapotaka kutega mitego yako mimi huwa nakugundua mapema? Mume wangu, tatizo wewe unisikilizi. Kila kitu ambacho mimi nakwambia, yaani nikifanya kikosa kidogo tu unanifokea. Nikifanya kosa kidogo tu unanifokea. Mimi najisikia vibaya, ndio maana vitu vingine hivyo navifanya. Mama, unaendekeza ushirikina kuliko kula. Na inawezekana nyinyi kwenu mzima ni washirikina. Mbuzini. Kuna tukana na ukoo wangu wote mzima. Kuna kwa hivyo mwanaume. Umeambia uko watu washirikina au ulishakuona nani mshirikina kule kwetu? Kuna kwa hivyo lakini. Nimekuleta hapa nyumbani kwangu sio kuja kufanya ushirikina. Na sijaoa mwanamke mimi mshirikina. Naomba unisikilize Husna. Tena unisikilize. Tena tega masikio yako na macho yako kunitazama. Ukija kurudia tena vitendo vyako hapa nyumbani kwangu, mimi na wewe ndio basi. Japo moyo umependa na heshimu maamuzi yako, na kulusuta kwenda basi chunga japo heshima yako. Japo moyo umependa na heshimu maamuzi yako, na kulusuta kwenda basi chunga japo heshima yako. Kaburi moja, kaburi moja, kaburi moja, kaburi moja. Yule mpenzi wa mtima amenisaliti, yule rafiki mwema. Asante Dosna, shikamoo. Baba, mambo. Kwa huyu mgeni wenu nimeelekezwa nimlete hapa. Haya, karibu mdogo wangu. Karibu kae. Sister, mimi naondoka. Haya, karibu mdogo wangu. Mimi ngoja niwe nyumbani. Karibu. Dada samani, mimi nimeelekezwa hapa na Kitola. Naweza nikapata ufafanuzi wa jambo langu. Ufafanuzi wa jambo? Jambo gani hilo? Mimi nina shida, namtafuta mume wangu. Hapa nimeelekezwa kuna mtu anaishi mjini. Nikikutana naye, naweza akanipa ufafanuzi wa kuhusu mume wangu. Kwa kweli hapa kwetu anaishi mjini hakuna. Labda mume wangu ana mdogo wake huko. Na saizi mume wangu kashaondoka kitambo kaenda zake huko. Jidamke kesho asubuhi ndo anakuepo nyumbani. Maki amesema kesho ana pa kwenda. Basi sawa. Nitakuja hiyo kesho asubuhi. Uko wapi kipenzi changu? Uko mbali na macho yangu. Njoo karibu yangu, uponye maradhi yangu. Uko wapi kipenzi changu? Uko mbali na macho yangu. Njoo karibu yangu, uponye maradhi yangu. Bombo, ndio nipo kwenye mchakato wa kuhangaikia vile vifaa ambavyo umeniagiza. Kwa hiyo naomba univumilie mpaka jioni, nadhani nitakuwa nimefika. Sawa. Ila endapo hutokamilisha nilichokuagiza mpaka jioni, mfungwa wako atakuwa huru na hatutoweza tena kumdhibiti. Sawa, najua, lakini na mimi ndo napambania hivyo vitu. Kwa hiyo naamini nitakuja tu hapo kuvileta. Endelea kunivumilia. Sawa. Lakini Mbombo, kwa nini hautaki kuniachia nirudi nyumbani kwangu? Ina maana hujui kama ulikufa? Nilikufa? Nilikufaje ingali nikiwa bado niko hai? Mume wangu mwenzenu. Basi mwanangu. Shangazi, mume wangu mimi. Zenu mume wangu mimi. Inatubidi tufanye maamuzi. Huyo mtu akastiriwe.
Sawa, mimi nimekusikia. Umeona ndivyokuwa? Hili linawezekanaje? Kikwesa, mpenzi wangu, sehemu hii sio salama, kwa ukiendelea ukapo utaleta matatizo. Naomba uende, nikipata nafasi nitakutafuta kwenye simu. Mazingira sio salama. Palipo salama ni wapi? Nora, kila siku nakwambia mamangu, lete hivyo vitu wewe utaki. Naomba tukamalize tulilolianza. Unajua fika shangazi ameniambia kwa mimi siruhusi kutoka humu ndani. Sasa nikitoka uone kama ataona kama nimewakeuka. Nora, mtaalamu amesisitiza lazima hivyo vitu niende navyo. Tena sasa hivi. Amesema kabisa kama hilo jambo litashindikana, kuna balaa kubwa linakuja mbele yetu. Au wewe unataka tuumbuke? Oh. Basi nenda. Ila tarajia jioni mimi ni mgeni wako. Jioni tena? Kwani kuna kitu gani ambacho kinakusababisha wewe ushindwe kunipatia hivyo vitu mimi nikaondoka navyo? Nielewe basi. Mimi jioni nakuja, tutamaliza hayo mambo. Sijalizika. Nalazimika tu kukubaliana na mawazo yako. Hakikisha basi hiyo jioni iwe kama unavyosema. Sawa, nakuja mpenzi wangu, sijali. Singo, hili jambo sio rahisi mamangu. Najua. Okay. Aisema makija huku mnalaa sana. Vitu huku mnapata bure tu bila kununua. Hiyo mboga hiyo mjini uweze ukaipata bila 500. Hamisa, huku nalaa sana. Kama hivi nimeenda polini nimepata vimboga vyangu. Narudi nyumbani kupika. Ni muda mrefu nimekuja hapa kijijini kumtafuta mume wangu. Lakini sijapata mafanikio ya kumpata. Kwa hiyo ningerudi mjini na pia nina kazi za kufanya. Hamisa, usikate tamaa kiasi hicho. Maana mimi bado sijakuchoka na sitamani uondoke. Jitahidi kumtafuta mume wako, na imani utampata. Na mimi napenda sana kukaa huku. Na pia kule nyumbani nina kazi. Na hata hivyo niliomba ruksa ya kuja huku kazini. Na hata hivyo muda umefika wa kwenda kazini. Lakini sasa Hamisa, unachokosea ni jambo moja. Unamtafuta mume wako kwa jina. Kwani hauna hata picha? Kuhusu picha, mbona ninayo kwenye simu? Tukienda nyumbani basi nitakuonesha picha yangu. Nataka nimjue huyo shemeji anayekuchanganya wewe. Anayesumbua huo moyo wako. Maana kutoka mjini hadi kufika kijijini kumtafuta yeye sio poa. Ni kweli. Anaonekana mzuri Ndio hivyo bwana, tuje nyumbani. Sawa.
kaburi moja, kaburi moja, kaburi moja. Yule mpenzi wa mtima amenisaliti, yule rafiki mwema kumbe mnafiki. Maamuzi ya jana ni majuto kesho, umeniponza ujana, napata mateso. Kaburi moja, kaburi moja, kaburi moja.